So Mungu Baba, najua kuwa unajua nimesota. So mina kuomba siku ya leo unibariki tu hata kama ni shilingi 1000. Baba takushukuru. Naomba utume malaika wako aniletee hata kama ni shilingi 1000 baba au zaidi. Mimi takushukuru kila siku. Baba, naomba hao machache nikiamini kuwa unaenda kunibariki siku ya leo. Amen. 2 hours later. Ah, jamaa bana. Kumbe ukai na area bana. Ah, mimi bana. Eh? Unakianga. Usinivuje, usinitache tufalimiane kwa miguu. Eh, mimi mecha nakupeleka sawa sawa bana. Unajua tu. Wewe unaona, nijenga kitu bana. Nakwambia ukakao nimekauka jomba. Ah, si unajua. Nataka kitu bana. Ah, si unajua. Wewe niacha hivyo. Ah, relax buda. Si unajuanga tu ile lafisi wazazi wetu wametengeneza. Wewe wako alikuwa anaambiwa sio anaenda kwa acha na mambo na live nini nini nasema sahi bana. So, sasa wewe ni hasa na jenga nataka kitu jenga nataka kitu bana. Lakini hata hivyo nilikuwa nimetuma kaka. Eh balai ukataka kitu? Eh? Haya majibu ni kwako na pesa. Eh mambo yangu yamejibiwa bana. Ai ukataka kitu wewe ulikuwa umetumwa. Una salimu kanisa gani Jehova Witness? Ah. Ama hii hawanyonyi. Nimeomba asubuhi. Omba asubuhi. 500 aje bana. Mimi asubuhi niombe 1000. 500 aje. Ona mzee, unataka kunichanua tena? Bana Yesu kwa 500, ikiwa mimi nimeomba asubuhi 1000, unapataje mimi? Nimeomba 1000. Yesu! Hiyo 500 nyingine iko wapi? Ai, mimi huwezi nichanua hapa. Nipatie. Relax bro. Wewe ni mzuri. Asubuhi nimeomba 1000. Leta nikupe 1000, wewe ni mzuri. Asubuhi nimeomba 1000, huwezi nichanua. Si najua, naelewa, naelewa. Leta nikupe 1000. Nipatie ijaza paka ifike 1000. So unipatie basi 500 alafu Mama!